Ni siku njema mbaya mwanafunzi tunapokutana tena katika somo letu la Kiswahili. Leo hii tutazungumzia matumizi ya neno karibu. Je, mwanafunzi wafahamu kwamba neno karibu twaweza kulitumia katika muktadha tofauti tofauti kutoa maana mbalimbali? Kwa hivyo kama hujui nitakufahamisha ili mwisho wa kipindi hiki uwe umejua maana tofauti tofauti za ya matumizi ya neno karibu. Kwa hivyo chukua kalamu na karatasi kisha tuweze kujifunza kwa pamoja. Na naamini ya kwamba tunapoenda kukamilisha kipindi hiki utakuwa umeelimika, umefahamu na pia umeelewa matumizi mbalimbali ya neno karibu. Kwa kwanza, neno karibu laweza kutumiwa kama tunavyojua mtu anapopiga hodi. Wewe uliye ndani huwa kawaida unamjibu nini? Karibu. Kwa hivyo maana ya kwanza ya neno karibu yaweza kutumiwa kuonyesha makaribisho. Ya kwanza ni makaribisho. Makaribisho. Makaribisho ni nini? Makaribisho ni tamko. Tunaweza kusema ni tamko la kumtaka mtu aingie ndani ya nyumba au mahala fulani. Mfano katika sentensi hii mwanafunzi. Karibu ukae kwenye kiti. Karibu hapa imetumiwa kuonyesha kumkaribisha mtu. Sentensi ya pili. Tunaweza kusema karibu ndani. Mlango huu wazi. Kwa hivyo karibu hapa inaonyesha ile hali ya kumwambia mtu aingie. Pengine yako kule nje unamwambia aingie ndani ya nyumba. Na mwisho tunaweza kumkaribisha mtu wakati tunapokula. Karibu, unaweza kumwambia karibu. Mezani. Mezani tule. Kwa hivyo hapa neno karibu limetumiwa kuonyesha makaribisho. Unapomkaribisha mtu pengine unapoendelea kula ama amekupata unakula, mfano ni mwalimu ampitia pale. Mwalimu akipitia pale. Na ulikuwa una mwafua. Mnofu wa nyama. Usifiche uvunguni. Bali unafanya nini? Unamwambia karibu mwalimu mezani tule. Sasa ana hiari akubali au akatae. Hayo ni yake. Lakini wewe ushafanya cha muhimu, ushamkaribisha. Kwa hivyo karibu hapa imetumiwa nini? Kuonyesha hali ya kumkaribisha. Hii nafikiri ndio tunajua sana. Amepiga hodi anamwambia karibu, ingia. Hii ndio moja ambayo tunajua. Lakini kuna zingine nyingi ambazo tutazizungumzia. Twende katika ya pili. Kwa hivyo hii mara maana moja ya matumizi ya neno karibu. Maana ya pili, karibu pia yaweza kutumiwa kuonyesha kihusishi cha mahali. Kihusishi cha mahali. Lakini kabla shule hazijafungwa na kwetu tuliongea kuhusu kihusishi. Nataka kukumbusha kihusishi ni nini. Kihusishi ni kitu ambacho kinaonyesha nini? Uhusiano baina ya vitu viwili. Yaweza kuwa mtu na mtu, ndio tukasema kitu na kitu, ama mtu na mtu. Kwa hivyo vitu vitatu. Mtu na mtu, kitu na kitu, au mtu na kitu. Hicho ni kihusishi. Mfano, keti juu ya meza. Mwanafunzi ameketi juu ya meza. Sasa juu ya meza ndio kihusishi. Kinaonyesha uhusiano uliopo baina ya meza na mwanafunzi. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Katika hapa tuko kwa matumizi ya karibu. Kihusishi karibu inatumiwaje kama kihusishi mwanafunzi? Kwa hivyo hapa
Karibu inapotumiwa sana sana huonyesha mahali kitu kipo na vitu hivyo viwili vinakaribiana, kuna yani vimekaribiana. Huonyesha umbali au masafa au vile tunasema kihusishi. Huonyesha umbali au masafa, ni masafa ngapi yako baina ya kitu hicho na kile kingine, ndio tunasema kinaonyesha uhusiano baina ya vitu viwili. Kwa hivyo ni kati ya hivyo vitu viwili, pengine tuseme ni tuseme tuweza kuwa ni muda, inaweza kuwa pia ni nafasi baina ya vitu hivyo viwili. Kwa hivyo karibu hapa tuiangalie inaweza kutumikaje katika sentensi. Sentensi ya kwanza kwa wanafunzi, karibu inaweza kutumiwa namna hii. Mfano waweza ukasema kule nyumbani kwenu, nyumbani kwao ni karibu na shule. Nyumbani kwao ni karibu na shule. Kwa hivyo karibu hapa imeonyesha, inatumiwa kuonyesha uhusiano uliopo baina ya nyumba yao na shule. Ni umbali gani? Fikiri tuko pamoja mwanafunzi. Kwa hivyo katika sentensi ya pili pia tutaona matumizi ya karibu kama nini? Kama kihusishi. Sentensi ya pili mwanafunzi, tunaambiwa sentensi ya pili, usicheze wapi? Usicheze karibu. Karibu na mto. Usicheze karibu na mto. Kwa hivyo uhusiano ambao uko hapa ni baina ya kucheza, moyo ambaye anaambiwa na mto. Pengine mto ule una hatari, kuna mamba. Kuna mamba au pia pengine una kina kirefu. Kwa hivyo itakuwa ni hatari kuchezea katika mto ule, waweza kutumbukia. Unapotumbukia pale kama kina ni kirefu, basi uende ukapoteza maisha. Kwa hivyo ni kama onyo. Karibu hapa imetumiwa kuonyesha nini? Kihusishi. Sentensi ya tatu mwanafunzi, naweza tukasema darasani, tunaweza kutumia darasa ni liko karibu darasani, liko karibu na uwanja. Liko karibu na uwanja. Kwa hivyo karibu pale imetumiwa kuonyesha uhusiano, umbali uliopo baina ya darasa na uwanja. Nafikiri mwanafunzi tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo haya ni matumizi mawili ambayo tumejifunza ya neno karibu. Tuangalie matumizi mengine. Tatu. Nambari ya tatu mwanafunzi. Ya tatu. Matumizi ya karibu. Kwa hivyo karibu pia inaweza kutumiwa kuonyesha maagano. Maagano. Napoongea kuhusu maagano, pengine unamwaga mtu alikuja kukusalimia, basi ule wakati anaondoka unamtakia pengine wakati mwema, na pia unamwambia karibu tena. Kwa hivyo tunaweza tukasema hutumiwa kama neno la heshima. La heshima, mtu anapomwaga mwenzake kuonyesha kwamba bado ana uwezo wa kurudi tena. Mtu akija kukusalimia mwanafunzi, pengine mwanafunzi mwenzako, ama pengine mwalimu, ama ni mgeni amekuja pale kwenu. Baada ya kukaa pale kwa muda kiasi fulani, anapoondoka, unamwambia karibu. Hata pengine wakati mwingine huwa una ile dhana hutaki arudi, lakini unaisema ile tu mfano wa kusema. Lakini tunaelewana vile namaanisha. Kwa hivyo katika sentensi hapa karibu inatumiwa kama maagano. Yaani unamwaga mtu. Mfano tunaweza tukasema katika sentensi, nilimwaga jana jioni. Aka
kaniambia karibu. Nilimwaga jana jioni, ni akaniambia karibu. Aha, kwa hivyo hapo kwa neno karibu linatumiwa kama wakati wa maagano. Tunaweza kuwa na sentensi nyingine mwanafunzi kama hii. Sentensi nyingine kama hii. Tuseme. Alama za kunukuu na kawaida huwa ni 6 na 9. Hivyo. 6 na 9. Tafaa siwe vile. Hii ni ya kufungua na hii ni ya kufunga. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa heri ya kuonana na karibu tena. Ehe. Nafunga zile alama za kunukuu kwa sababu ushazifungua, unafunga kisha ile kitone pana. Kitone kinakuja kabla hizo alama mwanafunzi, kisha unasema waziri alimuaga balozi wa Uingereza. Na Uingereza kwa sababu ni nomino halisi inaanza kwa herufi kubwa. Nafikiri tuko pamoja hapo. Kwa hivyo tunakuta kwamba hapa katika maagano karibu imetumiwa kuonyesha ile hali ya kuaga mtu. Tuone matumizi mengine ya neno karibu. Karibu pia inaweza kutumia mara hii kuonyesha wakati. Nne. Wakati. Sasa wakati namna gani? Hutumiwa kuonyesha kuwa wakati wa jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa ama muda uliokuwa unakusudiwa, unangojewa umesalia tuseme mchache sana ili ufike. Mfano kama ni wanaopenda mpira sana wa kandanda, pengine walikuwa wanasubiri mechi fulani. Mechi fulani. Kwa hivyo wakati wanaendelea kuangalia pengine muda na umebaki dakika si nyingi, tunaweza kusema kwamba karibu mpira uanze. Yaani imbakia dakika kidogo tu mpira ule upate kuanza. Kwa hivyo karibu yaweza pia kutumiwa kuonyesha nini? Kunaonyesha wakati. Katika sentensi mwanafunzi, katika sentensi tunaweza tukasema katika sentensi mgeni wa heshima atawasili hivi karibuni. Mgeni wa heshima atawasili hivi karibuni. Kwa hivyo karibu hapa imetumiwa kuonyesha muda ambao pengine mgeni yule atakapowasili. Nambari ya 5 mwanafunzi, kuonyesha nusura. Hutumia kuonyesha kitendo kilikaribia kutendeka, yani kilikaribia sana kutokea, bali kitendo kile hakikuweza kutokea ama hakikutendeka. Yani jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kutendeka halikufanyika. Ni nusura. Mfano aage dunia, alikuwa mgonjwa mahututi, nusura afya, lakini hakufa. Kwa kudura za Mwenyezi Mungu alipona. Mungu ana kwa neema zake akamponya. Basi yule alifanya nini? Alinusurika. Yaani nusura inatoka kwa neno nusurika. Nafikiri tuko pamoja mwanafunzi. Kwa hivyo katika sentensi tunaweza tukasema ugonjwa ule, na si corona, ule karibu umwangamize.
yani nusura tu, alibaki tu kidogo tu. Kwa ile hali aliyokuwa nayo, mahali ule ugonjwa ulimfikisha mbali. Lakini kama nilivyosema, kila Mungu ana kila Mungu ana sababu zake za kila kitu kinachotokea. Yakikuita unaita, mtu akiitwa anaitika. Waswahili wanasema hivyo. Lakini kama isipokuwa haijafika, basi ndio pengine akapona. Basi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu amepona na sasa ni mzima, ni buheri wa afya. Kwa hivyo mtu kama yule ambaye alinusurika mauti, tunaweza kusema karibu pale imetumwa kuonyesha hali ya kuponea. Waswahili wanasema kuponea chupu chupu, yani umeponea tu. Kuponea. Vinginevyo mambo yangekuwa tofauti. Twende katika sentensi ya pili. Sentensi ya pili. Ehe. Gari lili ingi ria karibu liingie mtaroni. Ni nusra, yaani lilibaki tu kidogo liingie katika mtaro. Gari lilibingilia karibu liingie kwa mtaro. Kwa utakuta kwamba kwa karibu hapa imetumiwa kuonyesha ile hali ya kunusurika, ndio tunasema ni nusura tu, amenusurika, ameponea. Kati wanasema katika tundu la sindano, ameponea. Kwa hivyo gari ile liliponea pia, alikuingia katika mtaro ule, bali ilinusurika. Ndio maana karibu imetumika pale kuonyesha. Na mwisho tunaweza tukasema karibu yaweza kutumika pia kuonyesha nini hapa? Kuonyesha kukadiria. Inafikiri nambari ya sita. Kukadiria, kukisia, waweza kusema takribani na kadhalika. Takribani. Sasa hapa tunaongea, tunafanya tu ni makisio, tunakadiria. Hutumika karibu hapa, hutumika kwa makisio ya takribani. Yaani inapotumika hutumika kuonyesha idadi inayozungumziwa haikufikia ile iliyokusudiwa, bali imepungua kidogo. Mfano katika sentensi mwanafunzi, tunaweza tukasema alipata alama karibu zote katika Kiswahili. Alipata alama karibu zote katika nini? Katika Kiswahili. Yaani pengine alipata 99 nukta kati ya zile alama zote za somo lile la Kiswahili. Yeye ni bingwa wa Kiswahili, anakijua, anakimanya yeye. Kwa hivyo anaweza ku ndio maana akazikwangura namna ile. Aliacha pengine hata punje tu. Punje ya zile alama zote. Isivyo basi hizi kwangura zote. Kwa hivyo alipata alama karibu takribani zote katika somo lile la Kiswahili. Nasi unakana yeye ni gwiji wa Kiswahili. Haya, sentensi ya pili. Kwanza tukasema kwamba Sheshe ni mtu hapa. Ana umri wa miaka karibu 50. Yaani hapa karibu imetumia kuonyesha hajafikia ile miaka, lakini tunakisia. Ukimwangalia yule mtu anaweza kuwa miaka mingapi, tunakisia tu. Takriban karibu lazima pengine amefikia mtu wa makamu yani. Kwa hivyo huenda ana miaka
karibu 50 takribani 50 tunakadiria, hatujui umri wake. Leo nikufanya tu makisio, na ndio maana tunasema karibu hapa umetumia kuonyesha kukisia, kukadiria, hatujui hesabu ile miaka hapa tunaongea hapa, hatuna uhakika kama kweli ndio hiyo miaka ama pengine sivyo. Kwa hivyo hii haya ndio baadhi ya matumizi ya neno karibu. Toka hapo mwanafunzi tumejifunza matumizi ya karibu. Nataka sasa kuangalia zoezi na ulifanye vizuri, kisha uwasilishe kazi yako ipate kusahihishwa. Kama kawaida mwanafunzi, baada ya kusahihisha huwa tunafanya marudio. Pitia yale marudio ili upate kujua ni wapi ulikosea. Katika zoezi la leo, unaambiwa tu ueleze karibu imetumikaje katika sentensi zile. Eleza karibu imetumikaje katika sentensi hizi. Ya kwanza, mshahara wake ni mshahara wake ni karibu shilingi 100,000. Mshahara wake ni karibu shilingi 100,000. Sentensi ya pili pale juu. Sentensi ya pili, mwanafunzi: Bwana Safari, Bwana Safari, Bwana Safari anaishi karibu na shule. Tatu, mwalimu Dede alicheka karibu azimie. Habari ya nne, mwanafunzi: alama za kunukuu karibu twala, funga alama zile, kisha ngawa Ngula ali mwambia mwalimu. Kwa hivyo karibu hapa imetumika namna gani? Twende nambari ya tano. Nambari ya tano. Nambari ya tano tunaweza tukasema usikae karibu na moto. Nambari ya sita, uchaguzi karibu una au karibu hapa imetumika namna gani? Saba, alipita masomo karibu yote.
Na mwisho nambari ya nane, naweza kusema gari la moshi hupita karibu na kwetu. Kwa hiyo mwanafunzi, hiyo ndio kazi ya ziada, maswali tu ni nane. Kama utakuwa hujaelewa, rudia kusikiza kutoka mwanzo video hii ili uweze kupata majibu ambayo ni sahihi. Endelea kujifunza kutoka pale nyumbani. Na kama ninavyokula wakati huo ninasema, ukijua Kiswahili lazima ukisome. Na unapokisoma Kiswahili basi inakuwa rahisi kwanza kukielewa, si tu katika kuongea bali pia katika kuandika. Kwa hivyo katika wakati huu ambao uko pale nyumbani, chukua muda wako, soma sana sana Kiswahili ili uweze kukijua, uweze kujieleza, uweze pia kukiandika kwa ufasaha. Yaani ukijua unatumia lugha ambayo ni sanifu, Kiswahili ambacho ni kinaeleweka na kinakubalika. Kwa machache, tunawatakia wakati mwema. Mungu awe nanyi, awalinde. Na tukutane tena katika somo letu la kipindi cha Kiswahili kitakachokuwa kinafuata. Mungu azidi kuwalinda. Asanteni.